Alafu unajua kwa slow sana nimekwambia unaambia uende humu fasta fasta. Eh. Nini? Ndaidia. Nini? Bodaboda. Bodaboda tuibi. Wewe mimi sijui kuendesha pikipiki mimi nitazaje kuiba pikipiki. Mimi nitaendesha naweza kuendesha. Wewe pikipiki umejilia kuendesha wapi? Kule mbinguni mimi nilikuwa naendesha bodaboda kabisa kule. Tukachukua. Wewe pikipiki fresh ni kamata unaingiza gia. Yaani yote magia yote na kamaisha. Ah, hiyo tushachukua hiyo. Hiyo ya kwetu. Hiyo ya kwetu sikia. Nakumbuka nilipokuwa nakufundisha jinsi ya kuiba pochi eh. Unanyata, unanyata, unagusa, umepotea. Ehe. Sasa ile pikipiki pale, kachukua kwanza funguo kabla hajaingia ndani. Haya fanya fast hapo. Hapa nisubirie nakuja. Nakuja na kafunguru hapa. Fast fast na kaminia. Mzima unajua kuendesha pikipiki unajua chuma kutumika funguo hapo juu. Najua ila nimesahau. Sasa sikia, huko ndio ulichomoa wapi funguo? Pale. Ah, pale nilipochomoa. Eh, hapo kachomeke hapo hapo ulipochomoa, chomeka tuamshe. Haya. Lazima kuzulumu. Yaani pikipiki tumepanga kuiba wote, kanzulumu na mchoma kwa wenyewe. Wenye pikipiki, pikipiki yenu inaibiwa huku. Pikipiki yenu inaibiwa, malaika. Pikipiki yenu inaibiwa huku. Please subscribe ili kwenye kengele. Niko TV, usisahau ku like, share na ku comment. Asante sana.